labor, you've done good. Kuwepo mkesha wa leo. Being at this overnight service. Hallelujah. Hallelujah. Kabla tujaingia kwenye kipindi kingine cha kusifu. Before you enter into another session of worship. Nimemuona mama yetu ndani ya nyumba. I've seen our mama in our Hallelujah. Hallelujah. Celebrate Jesus. Mama, karibu tusalimie. Come and to greet us. Karibu salimi watoto wako. Come and greet your children. Tunakupenda. We love you. Tunamshangilia Yesu kwa ajili yako. Simama, simama, mshangilie Bwana Yesu. I prophesy to you in the name of Jesus. Thank you for praying for me. Thank you for praying for us as a family. Tuna afya. We have good health. Tuna nguvu. We have strength. Kwa sababu ya maombi yetu. Because of your prayers. Hallelujah. Hallelujah. Namshukuru Mungu amekufisha wakati huu. Thank God for taking us for this time. Jamani. Until this time. Mzee Rioba hakuafiki mwaka huu. Eda Rioba. Kumbe mwezetu alikuwa afika 21 tu. It was only supposed to end at 2021. But God has given us grace to cross over. And God has given grace to continue. Wewe ni zawadi njema kwa kanisa. It is a good gift for the Wewe church. Wewe ni zawadi njema kwa familia yako. You are good. Wewe ni zawadi njema kwa mtaa wako. You are good. Wewe ni zawadi njema kwa utumishi wa Yesu Kristo. You are good gift to the servant of Jesus Christ. So God has given us grace. Ya kuendelea mwaka huu na mimi natufikisha. And as he has made us rich. So let us continue to dwell Naomba Zaburi 91. Psalm 91. Zaburi 91 mstari mmoja tu. Verse only one verse. Kama naukumbuka vizuri. If I can remember it clearly. Nimesema yeye aketie mahali pasiri. Seated in there. Pake aliye juu. Aketie mahali pasiri. Pake aliye juu. Haya nimalizie mstari. Atakaa katika uvuli wa Mwenyezi. Tukae mahali pasiri pake aliye juu. Seated in a secret place. Aliye juu ni Mungu. Of the Most High, who the Most High is God. Mahali pasiri ni wewe connection yako na Mungu. Let it be a connection with you and God. Let it be a connection. Ukae mahali pasiri. You can dwell in that secret place. Ni kama mwavuli hivi. It's like an umbrella. Unakufunika wewe usikae mbali na Mungu. Covering you so that you cannot stay far from God. Lakini amekuunganisha na Mungu. But he has connected you with God. Kama mahali pasiri pake Mungu aliye juu. Secret place of the Most High God. Ukipokea siri zote toka kwake. So that you can receive all the secrets from him. Inakuelekeza njia upashao kuiendea. So that he can instruct you what to do. Ila kushauri na jicho lake likikutazama. His eyes looking upon you. Utakaje mahali pasiri? How can you be? Ni kwa kusoma lile neno kama mahali pasiri. By reading that word. Ni kwa kuomba kama mahali pasiri. Being at the secret place. Is by worshiping God. To be in the secret place, you will receive all things. If you are sitting in the secret place, you won't lack. And I'm strengthening myself this year so that I can dwell at the secret place. I can sit in the secret place for the servantship of the Lord. And the God will be such a love, you be blessed. Sit in the secret place. Of the Most High God. And he will defend you. And he will keep you. He will heal you. Don't look back. Move forward. Connect yourself with God. Yunganishe. Connect yourself with God. Yunganishe na Mungu. Connect yourself with Yunganishe God. Mwenyewe na Mungu. Yunganishe mwenyewe na Mungu. Connect yourself with God. Hata kusaidia mtu. No one will be going to help kusaidia. You. Bali Mungu ambaye unajiconnect kwake. Who you have connected to? Is the one who is going to help you. Mimi nimeamua kujiconnect. I have decided to connect myself. Hallelujah. Hallelujah. Mwambie mwenzako yule mjane pale mbele. Tell your neighbor that widow. Anajiconnect na Mungu. He is connecting herself. She's connecting herself with God. And the family that God has left. Kwa Bwana. I am connected to God. Kamwavuli hivi. Just put yourself on an umbrella. Mahali pasiri pake aliye juu. At the secret place of the Most High. Kaa chini hapo. Usiondoke barikiwa. Don't leave that place. Be blessed. Ongeza shangwe kwa Yesu. To Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Woo! Hallelujah. Hallelujah. Wow. What a word. Neno zuri. Umeona hayo mafuta eh? Do you see that anointing? Umeona eh? Do you see? Shangilia Yesu kwa mafuta hayo. Celebrate Jesus for that anointing.
Hallelujah. Hallelujah. Naona mama alikamata vazi. I see mama. Wakati vazi linaondoka. When the garment was leaving. Akajiweka vizuri. He prepared himself. Akalidaka. And he catched it. Hallelujah. Na wewe unaweza kulidaka pia. You can also catch. Na mimi nimedaka la kwangu. And I catch myself. Mpe Yesu makofi mazuri. Give it up to Jesus.